UDA ni sawa. Mimi anonga ama program. Lakini tuangalie, ile watu wanasimama na UDA, wataenda kutufanyia kazi gani? Ama rajie hapa jini. Musianze kupigia watu kura, ati kwa sababu wameletwa na watu fulani. Tunaelewana? Na watu ya UDA mkwana wako Nairobi. It's not making sense to me as a person. Not that I'm fearing. Mi siogopi kubizana na mtu yoyote. I don't fear and I don't care. Kwa sababu mi najua watu watanipigia kura kulingana na ile kazi nimefanya na vile mi nimehandle watu. Lakini, what is the purpose of fielding an ODM candidate when we are in Azimio? But is it making sense to any even an idiot? You know? Sasa unakaa Nairobi, mnapeana ticket kwa mtu ya ODM akikuja wabizane na Arama. Na sisi tumesema, sisi ni Azimio. Party leader ni party leader ya ODM. Musa anaitwa Raila Amolo Odinga. Ndio party leader. Mimi niko na party leader yangu anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta Jubilee. Tumesema moja tuweke kuwa Azimio party chairman ni Uhuru Muigai Kenyatta. What's the purpose of giving a ticket to not that I'm fearing? Mimi ni mtu nafurahia sana kuenda kufanya kampeni because mimi natoka niende nijieleze kwa watu. Lakini is it making sense to anybody? So you want to help them at office, they are just idiots. You know, you can vote put somebody against mtu mwingine ati ndio kwa sababu umepewa pesa. Hiyo ni ujinga. Kama walikuwa wanajua mimi sitoshi kuenda kubizana na mtu ya UDA, wangekuja wanieleze mimi ni waje waweke mtu yako ya ODM. But you cannot tell me the person who is like me a very popular candidate, alafu wewe ndio tuletee mtu useme ati kwa sababu mnajuana na yeye. Ile mtu anaitwa Bosire, sijui timu ya Bosire anasema matresha na yao DM. Hakuna mtu mchinga kama huyu. Mimi nataka kwenda huko kwetu Nyamira. I will tell them that the people not to vote for him. He's a big idiot. Kama unamjua kutoka hapa hapo mwereza. Asikuje kutueleza maneno ile fitina anakuwa nayo huku Kisii Nyamira, atuletee mpaka hapa. Uibanuka nao. Yeye anachukua ile mzee anaitwa Joke at because he comes from the same place. Anaongeleka wakata kutoka kusema Timothy amesema mtu wapewe ticket. Timothy ni kitu gani? Yeye apigi kura hapa. Yeye anaenda mpaka fitina ile ukinga wanafanya huku Nyamira, ndiye anataka kuleta mpaka hapa town. Hapa town watu sisi hatuna maneno ya ukabila, hatuna maneno ya aelezo kama wewe unamjua. Sema nimesema Arama. Na hiyo mtu unajua wakati huu alikuja bunge, tulikuwa na yeye last parliament akakataa kusimama. Hiyo mjinga ndiye hapo nayo kwa kichwa. You can never refuse to stand where the president is addressing the nation. Anasema let's stand. Kwa sababu wewe ulikuwa umeoa wewe na unaendelea kukaa kwa sababu unasema ati ujinga yangu uko nayo kwa kichwa. Alafu sasa hiyo unakuja kutuletea mpaka hapa. Uanze kukimbia kila mahali kumwambia watu watu wao wanasema mtu fulani asimame. Waje asimame, tukutane kwa debe tuone kama atanishinda. Na akinishinda, mimi nitajua yeye ni mwanaume. Jinga yeye kabisa, hata wote hiyo jinga yake. Ukimwona mwambie nimesema yeye ni mjinga sana.